Mwai kujiuliza kwa nini waimbaji wengi sana wanapigwa vita sana? Kauliza wanapigwa vita lini? Wakianza kuchanua. Cheki. Wengine unaweza usijue kwamba wanapigwa vita, lakini ngoja wakusimulie. Ngoja wakusimulie mahali wanapita. Ile kwamba bado wanasonga mbele, usijue kafikiri wanapita pepesi. Kati ya huduma iliyo ngumu ni ya uimbaji. Na kati ya huduma ambayo shetani anawinda waliopewa hiyo mbegu ya kuimba, ni wale waimbaji ambao ndani yao wakiimba, kuna kitu kinafanyika kwa mhubiri, kuna kitu kinafanyika kwa lile kambi. Kuna kitu kinafanyika katika mbingu, mbingu zinaachilia upako. Kuna kitu kinafanyika katika lile eneo. Unapopewa kitu cha namna hiyo, maana yake wewe unapewa kusimama mbele ya jeshi kabla huyu mhubiri ajaja. Kwa hiyo vita yako itakuwa kubwa kuliko vita ya mhubiri. Kwa sifanya mchezo na nafasi uliopewa ya kuimba. Hata wale ambao wametoka kazini, wamekasirika kiasi gani, wamevurugwa, anaweka wimbo wa kwako ili aburudishwe kama Sauli. Sasa nileteni mpiga kinanda, nileteni mpiga kinanda, nileteni mpiga kinanda. Sasa Daudi wako hayuko. Daudi wako yuko wapi? Kwenye CD. Kwenye CD. Kwa hiyo anaweka CD ya mwimbaji anayempenda. Haijalishi ameokoka au hajaokoka, lakini anajua ukiimba kuna namna fulani anaburudika ndani. Wewe unafikiri shetani atakufurahia wewe uliyeimba hiyo CD ambayo inapigwa ndani ya nyumba huyo mtu, hasira yote inaondoka? Unafikiri atakufurahia? Kwa nini? Mikaya alisema neno la Bwana,